kuanda mwisha Mwenyezi Mungu mtukufu mwezi wa Ramadhani ili kumimina ndani yake wema mtupu ndani ya mwezi huo ala khalqihi na wema huo Mwenyezi Mungu anaumimina juu ya viumbe vyake wa yaghfiru lahum adh-dhunub na ameuleta mwezi huo ili kupata kuwasamehe kwa wao madhambi ويضاعف لهم الاعمال نجيلك وفتح وانجزيا في تندو بيما الصالحة نجيلك وفتح وانجزيا في تندو بيما وفتح كدوم كتك كويشي كتك مامو ميما ثم حكم كيش من يزم وكحكوم بانقضائه وانتقاله ya kwamba mwezi huo wa Ramadhani umalizike na uondoke vile vile kama ambavyo amehukumu kuondoka kwa kila kitu vile vile faman rabaha fihi basi kwa yoyote ambaye amefaidika ndani ya mwezi huu sara shahidan lahu inda Allahi bil khairi utakuwa mwezi wa Ramadhani ni wenye kusimama kutoa ushahidi kwa ajili ya mtu huyo kwa kumtolea ushahidi mambo mema kwamba kautumia mwezi wa Ramadhani itakiwavyo amefanya mambo mema katika mwezi wa Ramadhani ameuheshimu ametekeleza wajibati mbalimbali ametekeleza sunna mbalimbali mwezi wa Ramadhani utasimama siku ya kiyama kumsimamia mtu ushahidi uwe ni shahidi wake wa kumtetea ili asiadhibiwe wa shafi'an ladaihi na utasimama mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa uwe ni muombezi mbele yake Mwenyezi Mungu kumuombea huyo mtu wake aliyotumia vyema mwezi huu fi takhlisihi min al'adhab hayo yote mwezi wa Ramadhani utayafanya katika juhudi na bidii ya kumuokoa huyo mtu kutoka na adhabu za Mwenyezi Mungu wa tamkinihi minnaili thawabi na kwa ajili ya kumwezesha huyo mtu kuzipata thawabu za Mwenyezi Mungu lakini wa man khasara fihi na yule aliyekhasirika ndani ya huo mwezi wa Ramadhani faqad dayya'a awqatahu huwa amepoteza nyakati zake bure asharifa nyakati zilizokuwa tukufu wa mawasimahu al'azima na amepoteza msimu wake uliokuwa mkubwa billahwi wal ghaflati wat tafriti amepoteza nyakati hizo na akaupoteza msimu huo billahwi kwa mambo ya upuuzi wal ghaflati na mambo ya mghafiliko kughafilika na dunia wa tafridhi na mambo ya kupuuza yenye kheri na yeye fasarat hayatuhu basi ukawa uhai wake mtu huyu alaihi wabalan juu yake ni nakama tupu fasarat hayatuhu alaihi wabalan basi ukawa uhai wake juu yake ni matatizo ni nakama tupu wasara shahru ramadhana na ukawa mwezi wa ramadhani badili ya kuwa ni shahidi wa kumtetea yeye na kumuombea asiadhibiwe mwezi wa Ramadhani badili yake ukawa shahidan alaihi na sio shahidan lahu shahidan alaihi Ramadhani ikawa ni shahidi dhidi yake ni shahidi kinyume na yeye inda Allahi tena mbele ya Mwenyezi Mungu bitafridhi unamtolea ushahidi kwamba yeye alikuwa ni mpuuzaji amewacha kutekeleza wajibu wake walibadi na mwezi wa Ramadhani utamsimamia mtu ushahidi dhidi yake kwamba kapoteza nyakati zake tukufu wa khasama lahu na utasimama mwezi wa Ramadhani kuwa ni hasimu na mtu huyo mgomvi
wa mtu huyo. Kidole machoni, bakitashika nguo chanika, keka keka mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna maskara baina ya mwezi wa Ramadhani na yule mtu. Kidole machoni,